kwa sababu hukumu juu ya tendo mbaya haitekelezwi pesi mioyo ya wanadamu hudhibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya wakati marekebisho hayafanywi na sio tu marekebisho lakini hata nidhamu wakati haipeanwi kunakuwa na hatari kwamba watu wengine wanaanza kudhibitishwa katika dhambi hiyo hiyo wanaona kama kwamba ni sawa kwa sababu fulani hakuonywa fulani hata alipoendelea hivyo hakuna jambo hakuwekwa katika nidhamu inakuwa ni kama maza na hiyo ndio shida tuko nayo katika mwili wa kristo kwamba siku ya leo kuna mambo ambayo siyo mema tunayoyaona katika hata serikali ya kitaifa lakini kanisa linakosa mamlaka ya kunena kuhusu dhambi zile na maovu yale kwa sababu mambo yale yanapatikana katika nyumba ya mungu we need to trust god kwamba tuweze kufika mahali ambapo tunaweza kupokea marekebisho na nidhamu lakini vilevile vile tunakuwa na ule uhuru wa kuweza kupeana mambo yale na mungu atusaidie wakati nidhamu haipeanwi maovu yale yanaweza kuambukizwa kwa wengine hali ile ya kimwili katika maisha moja yanaweza kuanza kuenea wakati ambapo hatupati nafasi ile ya kuweza kunena ama kuweza kukemea maovu katika midhali 28 na katika kuinenea kuna urafiki ama uhusiano wa nguvu ambao tunapaswa kuwa nao strong relationship strong friendship katika midhali hiyo 28 23 inasema amkemeae mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipe, ajipendekezae kwa ulimi wake ndugu ama dada anaweza kuwa anafanya maovu lakini kwa sababu hutaki kuvunja uhusiano na yeye hautaki kumkwaza unajipendekeza kwake kupitia ulimi unafanya vizuri wee unaf yweuko you know, you know, we, we, na mtu wa bidii yani ni kama kile anachotenda sio kibaya kujipendekeza kwake kupitia ulini lakini andiko lile latuambia kwamba amkemeae mwenzake hatimaye atapata kibali ndivyo mwenzako rafiki yako anaweza kushi, kuona kama kwamba unaingia katika ma, unaingilia maisha yake ya kibinafsi lakini andiko lasema kwamba hatimaye huyo rafiki yako ataona kwamba ata, ino, utapata kibali mbele zake akisema asante kwa vile ulivyonirekebisha kama haungenirekebisha ningekosa uzima wa milele kama haungenirekebisha kuna maovu yangenikuta kuna arusi tulikuwa nayo hapa siku ya jana na yule bintibii yarusi tulipomuuliza neno lake ambalo naweza kusema karibu neno la mwisho lile ambazo anaweza kuwaambia wazazi wake akamwambia baba yake mzazi akamwambia asante dadi kwa kunichapa uliopoana makosa hukunipembeleza ulinichapa ukanitia katika nidhamu of course watu wote walicheka na akasema kwamba kama ingekuwa hivyo kwa maneno yangu ni kama alikuwa inges, akisema ningepotea baba ya huyu msichana alimkemea na hatimaye siku ya jana huyu baba aliyempatia binti yake uchungu alipata kibali mbele zetu zote ni unafiki unapoona ndugu yako dada yako anafanya jambo ambalo sio sawa katika kumfuata yesu na katika ushirika na humwambii lolote lakini ukimwonya ukimwelekeza baadaye pengine amekuwa akifanya jambo lile na watu wengine lakini kwa sababu umemwambia pengine abadilike ataona hatima huyo ambayo ulimwonya ataona hatima ya wengine ambao hawakupata mtu wa kuwaonya na atakwambia ni asante sana maonyo yako yaliniokoa na ikiwa tutakuwa watu sisi watu wa hekima tutafurahia wakati rafiki zetu wale tunaohusiana na wao wanapoajibika juu ya maisha yetu kwamba nasikia kuajibika kwa, kwa kuuliza fulani kwa nini unafanya hivyo na saa zingine nikimuuliza kuko na hatari kwamba huyo atanichukua vibaya na hata avunje ushirika wake na mimi lakini tukumbuke vile mungu anavyomwambia for example ezekieli namwambia mwanadamu nimekuweka kuwa watchman bawab ukiona hatari na uonye watu wangu uonye watu wako na wasikie maonyo yale umeokoa nafsi zao lakini hata nafsi yako umeiokoa lakini ukiona hatari ukose kuonya watu na wafe katika dhambi zao watakufa katika dhambi zao lakini damu yao nitakuhesabia wewe lakini kuna wakati vile vile utaona hatari uonye watu kuhusu dhambi na wakose kutoka wakatae kusikia maonyo yale waangamie katika dhambi zao mungu akamwambia Ezekiel wataangamia katika dhambi zao lakini damu yao sitakuuliza ebu sema niko najukumu hebu sema niko na jukumu juu ya wale ambao mungu amewaleta niwe na ushirika nao miongoni mwa watakatifu friends we have a responsibility lakini kuweza kufika mahali pale ambapo unaweza kufanya hicho ambacho tumesoma kumkemea mwenzako ama kumwonya mwenzako utahitaji kuwa na nguvu za upendo courage that is centered on love nguvu ama zakaria ujasiri ujasiri unaosukumwa na upendo kuweza kurekebisha wengine katika upendo kutahitaji ujasiri na tunapopata ujasiri ule kuna kitu tutafanya utamwonya mwenzako naye siku zijazo naye atapata ujasiri ujasiri wa kuenenda katikani njia za kumpendeza mungu na kwa hivyo ikiwa tuko na nguvu hizo za upendo tutaweza kuonyesha upendo kwa mmoja na mwingine tukiwa na ule uhuru hebu sema uhuru na uwazi inokuwa na uhuru na kuwa wa wazi kwamba hivi ndivyo ninavyoona jumapili iliyopita elizabeth ni ruhusu wakaja Early in the morning, na wako wanaomba na nikiwa ofisini nikasikia wanaomba lakini nikasikia maombi yale ni mazuri lakini kuna shida and i went upstairs. and these two sisters were there na elizabeth ile maombi unaomba ni mazuri lakini muamba, I mean, kuna marekebis and i thank God she was not offended i believe you received it kindly lakini pengine ningeenda nianze kusema habari za elizabeth niambie kila moja na kadhalika na simsaidii wengine waanze kumchukia na mara nyingi kuna ndugu kuna dada zetu kuna mambo wanaofanya hawabadiliki kwa sababu hakuna mtu amewahi kuambia na hatujawaambia kwa sababu hatuna uhuru na uwazi hebu sema kuwa na uwazi you know being honest kuwa na mambo yale ya kuwa na uhuru na ule uwazi mambo yale yanafanya uzima uweze kutiririka so that there is life that flows in the church kwa sababu hatuna mambo ambayo tunayaficha na mara nyingi mambo yale ambayo tunayaficha mara nyingi ni kwa sababu ni dhambi na hasa halileu binafsi na tunapokosa uwazi wa kumwendea ndugu peke yake ama dada peke yake ntunapokutana yes brother nimekumis na kathali. na unajua natembea kwa njia isiyo sawa na unaweza kuwambia wengine kuhusu huyo ndugu lakini huwezi kumwambia jambo hilo linaitwa unafiki na katika nyumba ya mungu ni lazima tuweze kujihadhari na unafiki katika midhali hiyo ihsb aya sita ya sita yasema hivi jeraha utiwazo na rafiki ni amini bali kubusu kwa adui ni kwingi sana mtu anakubusu kwa sababu kuna kile anataka kutoka kwako na mambo yale yanaleta maangamizo lakini tunaambiwa jeraha unalotiwa na rafiki kwa kiingereza anasema kwamba faithful are the wounds of a friend wakati rafiki anapokutia jeraha unakuazika lakini alikuambia ukweli jeraha lile huleta uponyaji jiraha lile latuokoa na maovu ambao angetujia siku zijazo faithful are the wounds of a friend lakini kubusu kwa dui ni kwingi watu wasio mju watasema mambo mengi na kumbe wanagoja wana uangamie that you dont make it in, Christ, in life nataka kusema kwamba hakuna nguvu zozote unazihitaji kuweza kunena maneno mazuri kwa mtu katika kumdanganya kumwambia you are nice eh? i missed y na saa zingine hakuna ukweli pale you don't, it, there's no courage that you need lakini kuwajibika juu ya ndugu ama dada kuweza kumwambia ukweli wa moyo wako unahitaji ujasiri mwingi na mtu ambaye ako tayari kuweza kukurekebisha huyo ndiye akupendaye kweli hebu sema mtu aliye tayari wa kunirekebisha huyo ndiye anayenipenda kweli kweli i want to tell you it is true lakini vilevile vile nitasema hivi ikiwa unapenda mtoto wako kweli kweli utamwambia ukweli utamrekebisha kwa ukweli yule mama dada elizabeth huwa mnatembeleana na kadhalika ikiwa unampenda kweli kweli utamwambia ukweli hata kama jambo lile laweza kuvunja uhusiano utamwambia ukweli naye akiwa rafiki wako wa kweli atajua huyu ananinenea kwa sababu ya kunipenda na atakusikia kuliko watu wengine na watu wengi wanaangamia kabisa wanakosa njia za bwana kwa sababu hakuna mtu aliyewaambia maandiko yasema watu wangu katika kitabu cha isaia tano hatutaenda pale wanaenda katika utumwa kwa kukosa kujua kukosa maarifa my people go to captivity because of lack of knowledge hakuna mtu amewahi kuambia hivi ni vibaya kwa sababu watu ambao wako na courage wako na ujasiri wa kuambia ukweli hawamo nasikitika mpaka katika nyumba ya mungu mtu anaweza kufanya makosa na azidi kufanya nobody ever hakuna mtu aliyowahi kuambia Lack of courage. And you know, lakini yule akupendaye ndiye ambaye ako tayari kukuambia ukweli na mtu ambaye hayuko tayari kukuelezea kile ambacho unatenda vibaya huyo mtu hajajitoa kikamilifu kwako yani moyo wake hajajitolea kabisa kwako ikiwa hayuko tayari kukuambia maovu unayoyatenda pengine dhambi unaoitenda huyo mtu you know is is that person is not deeply committed to the relationship you have na yeye kujitoa kwa kweli katika uhusiano inachukua ujasiri na hasa unapojua kwamba uhusiano huu ni mungu ametupatia na kufika mahali ambapo utasema hivi ikiwa ni mungu ametuleta katika uhusiano huu nitasema ukweli ili ikiwa sio mungu nipoteze huyu ndugu a madada asiwe rafiki wangu tena ni sawa lakini nibaki na uhusiano ulio sawa nadhani jambo hili nilijaribiwa miezi michache iliyopita ikawa nahusika katika kikundi cha watu wachache na kukawa na idara moja ya serikali inasema kuna mambo ambayo hayakufanywa sawa katika usimamizi fulani ambao tuko nao na wakahitaji tuweze eti kuwalipa pesa nyingi pesa nyi hatimaye yule ambaye alikuwa akituhesabia zile pesa zinapaswa kulipwa akasema hata hivyo kuna jinsi tunaweza kuwasaidia iwe ni kwamba kuna consultation tumefanya kwa hivyo tulipe consultation fee ya pesa fulani kama 10% ya zile mnapaswa kulipa na akatuelezea mambo kadhaa mimi niliposikia mambo yale ilikuwa ngumu ngumu kabisa kwangu ngumu karibu kuuliza iwish hizo pesa ningekuwa nazo ningelipa zote fine zote lakini sikuwa nazo na sio jambo langu la kibinafsi nikasikia ikiwa wenzangu wako tayari mimi nitajiondoa and i didn't know how to behave lakini mwisho wa mambo yote kwa ufupi niseme hivi nikafikiri nikaona wacha ni confront mmoja wetu nimwambie mimi siko tayari kuhusika kulipa hizo pesa hiyo 10%. i am not ready afadhali tungelipa hizo pesa karibu milioni mbili hata kama ni kukopa badala ya kutoa hata kama ni 5 kumbe na yule naye namwambia naye amesumbuka karibu hata ameenda bank kuuliza ninaweza kupata mkopo nifanye hivyo kwa niaba ya wengine the point i want to say is this i confronted baada ya kwenda kwa watatu naye akasema mimi hiyo mambo ni ngumu sana the point is uoga ungenifanya nisiseme lolote eti nisivunje uhusiano nao wengine wanaogopa pengine mimi nitakubali na wanaogopa wa hawataki kuniambia wasivunje uhusiano wao nami lakini wakati kulikuwa na hali hiyo ambao nimeisema freedom and honesty kusema mambo kwa uwazi na kwa ukweli kumbe ikawa kile ambacho mwenzangu anawaza kama ingekuwa ni yeye angefanya tu vile navyotaka kufanya lakini ananiogopa nami namuogopa kunakosekana ukweli taka kumalizia kwa kusema kudumisha husiano ambazo zitatusaidia kutekeleza makusudi ya mungu lazima tukubali kuwajibika na kujua huyu ndugu huyu dada lazima ni tufike naye binguni na jambo lile litahitaji ujasiri na kuwa na kile ambacho paulo alisema katika kitabu chake cha pili Korintho sura ya tano akisema upendo wa mungu unatubidisha upendo wa mungu unatupatia bidii upendo wa mungu unatusukuma upendo wa mungu utakusukuma kuambia ndugu ama dada ukweli upendo wa mungu utakusukuma utakupatia bidhii Tatuitaji tuweze kuwa waaminifu kwa mmoja na mwingine ili vilevile waweze kuwajibika kuyaishi maisha ambayo ni ya kiwango kile ambacho maandiko ya mungu inatuamuru tuweze kuyaishi naomba tusimame daudi akasema katika andiko tulilosoma jumapili iliyopita zaburi 141 akasema mwenye haki na anipige itakuwa fadhili anikemee itakuwa ni mafuta kichwani mwenye haki mwenye haki anipige kiingereza inasema it is kindness huyo ananionyesha fadhili huyo ananionyesha upendo yule ambaye ananipiga nadhan alienda akamkemea aka daudi mtumishi wa mungu alipokemewa daudi alipokemewa mwisho aliweza kurudi nyumba ya mungu kwa mwaka mmoja pengine hakupata ujasiri kuenda katika nyumba ya mungu kukemewa, ya lakini baada ya kukemewa ni kama mafuta aliyowekewa lakini itachukua unyenyekevu katika maisha yetu kukubali mambo haya na sio tu kuyapokea nadhani lile ngumu sana hata ni kupeana kusema aye, na wakati mwingine utaenda kumwambia mwenzako kile alichotenda na baada ya we kumwambia atakuelezea kwa nini alitenda na utaanza kuundua ulimhukumu viba? vibaya kumbe hata we kama ungekuwa katika hali ile ungefanya vivyo hivyo kwa sababu utapata nafasi ya kumwelewa huyo ndugu pengine tunaposimama hivyo nisome tu andiko hili limoja petero wa kwanza sura ya 3 aya 15 ni paolo ambaye ana nsio paolo petero wa kwanza sura ya 3 aya 15 nasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizae habari za tumaini lililo ndani yenu lakini kwa upole na kwa hofu wakati ambapo ndugu anapokuja nakwambia pengine hakuelewa na kaona kama kwamba umetenda dhambi basi unapaswa kuwa tayari vile petero anavyosema kumjibu mwenzako nilifanya hivi kwa sababu ya hii na hii hatimaye sasa mwenzako atakuwa na ule uhuru wa kukwambia na kama ungefanya hivyo na hata pengine ataridhika ataona kwamba actually hali ile aliyokuwa ndani yake hakuna jambo lingine angefanya tno Ruth for example katika ofisi na wakati mwingine namtuma town na anakaa na ninaweza kufanya conclusion niseme huyu akienda anaenda shughuli zake na mambo kama yale and i could make conclusions lakini nimejifundisha na sio yeye tu hata binti zangu wakati sielewi nauli lest i make conclusions na nianze kumharibia huyo ukimtuma na pengine na nakwambia nilienda hili na hili likanitendekea hivi na hivi ninampatia nafasi ya kujiele kujieleza tafadhali naomba usifanye usi, What I, don't make conclusions zekaria usifanye maamuzi kwa nini fulani akafanya hivi bila kumsiki, bila kumsikiza nikodemu katika kitabu cha yohana so, sura ya saba nadhani kuna wale wanasheria wanamtaka kumhukumu yesu na nikodemu akauliza wenzake je sheria yetu inaruhusu tuweze kumhukumu mtu bila kumsikiza please don't make conclusions confront go to that person pengine atakueleza mambo na utajua kwamba hata sio dhambi aliyokuwa akitenda ungekuwa katika hali hilo na utakaposikia naye akinenwa vibaya utaweza kusema la wakati mwingine tunaweza kufanya maamuzi hata katika jamii zetu kuhusu waume zetu wake zetu watoto wetu na watu watuletee habari ya jinsi wanavyojiendesha na ukubali uone kama kwamba hiyo ndio ukweli wote lakini hujauliza yule ambaye unasikia amefanya mambo yale wakati mmoja wakati ako hapa alikuwa shuleni na wakati mmoja akawa kwa sababu ya vile amefundishwa ilikuwa shule ya kiroman catholic sasa kaamua kwamba na, na mwenzake waende katika field kwa sababu wako na mahali wanaweza kuombea waende wakaombe, wakaombe wa, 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 you know, waombe na wenzake somewhere in the field <laughs> waacha the nana ajue hivyo the principal alituambia alipigwa makofi sasa tungeenda mwalimu mkuu atuambie vile Our daughter is rebellious. you getting it hatimaye nasi tuungane na mwalimu nasi tumchape tumeletewa habari mbaya kumli, kumhusu unapaswa kuuliza mtoto wako usikubali mambo yote unayoambiwa na mwalimu ama na majirani Ask. hebu kumwambia kuwam uliza mwenzako na jambo hilo linafanyaje linasaidia husia. Inasaidia husiano. you could make conclusions fulani hakukuja sherehe yangu muhimu sana huyo hana upendo hebu enda umuulize pengine utajua yale mambo ako nayo in fact hiyo sherehe yako pengine ungehaijisha kuja yake fulani tulikuwa na mchango na hakunisaidia we na unavunja uhusiano pengine yale yako nayo we uko na mmoja na yeye ako na watu watatu let the lord help us can you say to get courage hebu sema kupata ujasiri ya kumwendea ndugu yangu na dada yangu na mambo yale yatasaidia uhusiano wetu uweze kuwa ni uhusiano wa upendo ingine atasema mambo mengi hii kanisa haijali really? umeuliza Do you know the reason na mambo yale yanatuzuia tusiwe na nguvu za kiroho ambao mungu ametuita kuweza kuwa nayo naomba mungu atusaidie katika maeneo yale Could you tell the lord help me katika maeneo yale kwamba upendo wa kristo utazisukuma kumpenda ndugu na dada kuweza kumwendea yeye peke yake na si kunena maovu you know i will not speak evil maovu kuhusu ndugu amadada bila kwenda kwake kwanza I will not tell people about about them I will tell the person about it as i welcome my brother to help us to finish could you pray just bow down your head and have a time of asking the lord to help us relationship ni jambo moja crucial sana kwa sababu kuna mambo mengi sana hatuwezi tukayafanya pasipo na uhusiano ambao ni mzuri na wakati wakatirebith anaongea nimekumbuka kuhusu my wife. We have been married for 14 years lakini way I created environment between m and her ya kwamba gopa kuni kwa, sika, same metoka, kwa ni kwa sababu huo uhusiano kuna venye unatusaidia umetusaidia kurea watoto wetu unatusaidia kufanya biashara zetu the, same in the house of god wakati tuko na uhusiano mzuri unatusaidia moja na mwingine na tunaweza fanya kazi kubwa ya mungu kwau pamoja kwa sababu hatuogopani tunatembelea katika hiyo hali ya kuwa na upendo wa mmoja na mwingine baba mtakatifu twashukuru sana adhuhuri ya leo twashukuru kwa kutupenda santi kwa hilo neno bwana ambao umetuletea baba twalipokea katika mioni mwetu na maishani mwetu ni asanti baba kwa sababu litaleta faida za umirere katika maishani mwetu na hata katika hili kusanyiko bwana asanti baba tunaomba hili neno bwana majeshi halitaanguka kwenye mwamba halitaibiwa bwana na ule mwofu halitachomachomwa na miba ewe bwana lakini bwana litaweza kuzaa mara miamoja bwana baba kwa utukufu wa jina rako tunajua kuna kazi kuu ambao baba unatarajia kwamba tuifanye kama kusanyiko tuifanye bwana majeshi katika juu ya jamii zetu na juu ya maeneo haya na taifa hili bwana na tunaomba bwana majeshi utatusaidia hili neno litufanyie kazi bwana mpaka kufika hivyo viwango bwana vya kutumiwa na wewe bwana unasema kuna jeshi ambalo naliinua bwana na tungetaka tuweze kuwa miongoni mwa hilo jeshi ewe bwana na ni jeshi ambaro bwana marching our father na litaweza kukimbia hata mbele ya wengine lakini taweza tuenanisha kwa pamoja na kuelewana bwana ni ombi letu ya kwamba hili neno litatufanyia kazi na kutufikisha mahali pa umoja ewe bwana mahali tunatembea kwa pamoja tunapigana kwa pamoja bwana na tunakufanyia kazi kwa pamoja ewe bwana ni asanti kuna ufufio ambao bwana ungetaka kuleta bwana na tunaomba bwana majeshi wa ufufio bwana tuweze kuwa patovit oh god katika hiyo hali ya kuwa pamoja ewe bwana umetuambia mahali pako na umoja unaamrisha baraka na unaamulisha uzima tungetaka kuona baraka zako miongoni mwetu bwana tungetaka kuona uzima wako miongoni mwetu bwana hivyo baba tunakuuliza tusaidie bwana that we shall be, be one our father honoring those over us our god honoring those those of the same level our god. Honoring those, our our god father that under us, our father katika jina la anaza ili bwana makusudi yako na mapenzi yako bwana yaweze kufanikiwa mikononi mwetu e bwana asanti baba mtakatifu mbariki mtumishi wako bwana mari ametokwa na nguvu mjazilie zaidi baba mtakatifu asanti bwana kwa sababu na utabariki jamii yake na watoto wake bwana na hili neno bwana itazidi kufanyika sehemu hata ya maisha yake bwana majeshi mtende mema na makuu ewe bwana asanti bwana umetuamrisha tunapokuja katika nyumba yako tukuje na sadaka na fungu za kumi na matoleo ya hiari na shukurani bwana na baba tuna zile tumekuja nazo tunaomba tutazame kutoka patakatifu pako bwana tubariki sawasawa na neno lako kutana na haja ya kila ndugu na haja za kila dada ewe bwana ziwe ni za kijamii za kazi ama za biashara ewe bwana uweze kukutana nazo ewe bwana hata za kihuduma mfamo rehema na uweze kutubariki na uweze kuendanisha pamoja nasi ewe bwana tuajifunika kwa damu yako yesu na hata tunapotoa tunatoa katika furaha mbele zako ewe bwana tupatie wiki ya ushindi na utupatie wiki ya baraka ewe bwana tutangulie katika kila jambo ambalo liko mbele yetu hata wiki ijao ewe bwana twakuheshimu na twakuinua na ni katika jina la yesu tunaomba na kuamini amen